Well, hii inaitwa hidden mall. Sasa ukifika Mali, when you are traveling to Mali, when you are traveling to Mombasa, when you are traveling to Masai Mara, and kupitia plains pale, Kilimanjaro, Tanzania, kupitia pale Eden Mall pale Mali, take some drinks. There's some good areas here, and yeah, you can do something. You can refresh yourself, and it's very, very, very interesting, very fantastic. You have some cool hair, you have some good environment here, and you relax, you have some water, you have some drinks, you have some steak of meat, and you continue to Mombasa, continue wende Makueni, wende wapi. Hapa ndo kwanza tumetulia hapa kiasi, ndio before tufike home hapa ndio tulitulia kiasi. Hapa ndo nimetulia hapa kidogo hapa, tukiona area inakaaje. Ndio list do some rest, journey na kwa boring sana sio? Tukienda in the most where I was born, kwenye yani tumejaribu kukaa hapo kama wajanja. At least I go and see home, how home is, yeah? And we'll see what next. Because tumekaa Nairobi sana, inasemekana wasi wa Nairobi waendangi home. And leo the big fish amefika home, eh?